Aki watu hamutaenda mbinguni, watu hamutaenda mbinguni, na kama mutafika mbinguni mutaenda tu kwa shetani, na watawatengea shetani unique kando juu. Huyu shetani mwenye najua hataweza kutili na nyinyi. Unaingiaje kwa hoteli, unakula ugali, unakula ugali na nyama, alafu unakuja nyumbani unanukia nyama, alafu unaletea watu kanzira terere na manaku na kunde, unarushanisha hapo kwa singu, unaambia wakatekate kwa kule. Sasa familia yako ni sungura hmm? Familia yako ni sungura ni herbivorous, alafu kwa mwenyewe ni simba kike, sorry, simba omnivorous carnivorous ya yeah. Wewe ni carnivorous, familia yako ni herbivorous. Siku ya mbinguni usinitafute ati nikutete. Utaingia huko kinuka hiyo nyama yako, na ukienda kwa shetani unachomeka ukilipuka maini. Mi nikiona tu hivi, mbwa za mbinguni zitakula hiyo maini yako, utachanga. Mi nakuambianga utake kusikia. Nunua nyama hata kama ni matumbo, wache inuke kwa nyumba. Wache inuke harufu mbaya kwa nyumba. Sikieni harufu mbaya wote kwa nyumba. Maini, matumbo ni yenu wote. Uwezi leta hata large intestine tu peke yake kwa nyumba. Uchanganye na small intestine. Shauri yako. Chamini prepare. Kikana akina Nebukadneza tukichunga ng'ombe hapo, tukikama maziwa. Akina Abraham, wewe huko unachomeka na moto. Kwanza mtu atakuwa anatembea na blanketi yenye inachomeka kwa kichwa. Oops.